wataguano wataguano watungui azo mkini lalasa hapa mnajua kifadhi ya tesa tesa sako ime mwoka laizipo ime jangwa license pale exit 9 na kuapeleka na rada za newsment zenye zina hiva kutoka 254 na irrecord zote ndio formation yetu kama kawaida El Kadere himself ni Moss Mtruest ama Agaberai Swever to boy Kemba venye tukonda kazele Njage mrazi Makoro kunyakwa na kama kawaida tunaingia grao na tunalala rieng Tulizi mtu yangu ngam riba kistaili Kwa riba yetu ya fao tunaingia mtu ya chakabei Kwenye leo mtu yangu kuliamkia vurugu na vurumai After asa ponja jam moja na ito Constable Benson Ombati Alishanda mtu sita itio design Inaambiwa ukarao alikuwa gapatro na kigwa asa ponja ndenga yake AK-47 Akaanza na mwaifu wakwaki alafu baba ya kipiga na stra zake Akagenyesha mtu tano wanduvi na badeng pia Akamua kujishanda itio design Ujango ajulikani blanda ilikuwa imetoka wapi ndio akamua kuchosa itio design lakini hingo Ilifanya wase wakatinga rodi pale katikati ya kanjeni Wakikuwa rai design wakichanduka rao venya liweza kugenyesha wase Hii blanda imeleta moto sana wase wakijuliza maswali kibir juika rao Aliambiwa alikuwa mtu safi sana na hakuwa na vurugana na raia kunaenda aje Kila siku watu ni kuwana mtu wangu kikiumana bonga usikanyagie Goro asa hapa mtaani ni iligo na pia kwa boda ya Kenya kinyakwa na mtunduya zuma shegere zita tembea Tunalandi kwa boda ya Kenya na Tanzania kwa nyamuro moja aliaza kutuwa mashegere leo After alipatikana na 384 rolls za kitire mtunduya na zani hajiga sanifiwa 29 Masinya wana sema alipigua wibisoro na rayano wakambio kuna mzi ana zisafirisha na venye waliamu wakuchanga mkiwa kiwa na mbugi ya KRA Ndi wakapata iki kituro kikiwa kimesundwa kwa hii mutu humse kake kali nuka na toweza kufikishwa mbwenye asa po kesho ikiambiwa hiki kuriote ilikuwa gawo the 90k mtunguyas na ilikuwa inakaa mdeweza tusanifi wa mtu hapo kuna pedi ya meumia lakini mtu yangu chaza kistifu tuachane na mihadarati Tukienda kukadio mtu mwiozi lazima kwanza tulole grau venye inajipa na kama kawaida tunaanza pale Goodison Park kwenye team fulani na vaga red na hoi tunawa na jitaga the Gunners yani Arsenal ukipenda walikuwa na kaguzia na mtu wangu cut office ukipenda wana Everton hii game walituwana kehuti kehuti lakini kama kawaida Arsenal jana wali nyolewa na wakanyoshua mmoja safi wakipigwa mbili jamo na saina maanisha wana Manchester United wanapigania namba 6 namba 7 top 4 wali achia team kubwa. Alafu KPL iko back in action. Team yangu ya ndovu ni kumtunguya zitukiweza kukaguza na team kau mingi. Kaka mega humboys watakuwa nakaguza na gizare na watu kawa zito. Watakuwa nakaguza na sofa paka. Calm rain or shine. Okombe bado ni ya team kubwa. Ndovu ni kuu. Yani kaska. Ushanga mshawa iriba venye ina moncho kaya wewe na kama kawaida nikiondokea leni ile devio nakwambia kuna new variant inaitwa Omicron hadi Uganda washailona sound yangu must be waba santanaiza kulanga rende chaza nazo ndio uweze kuwa safe vile inafaa na kama kawaida ukiona ile kitu dungo dungo umalizie hiyo story kwenye Mendes line kwa kijana like mix master Lee akifanya shughuli vile inafaa na kumake sure kijana halalishi hadi round another atakana machungu ya Somalia ni kipya.